tumekuwa huru. Pendo la Yesu leo limetuweka tunatembea nuruni, hatumo tena gizani. Mwanadamu tunahitaji tukumbuke kwamba huu ni upendo wa Yesu. Lakini bado kwa siku ya leo anasema mtu akinipenda. Ina maana tayari yeye alitupenda wote. Kazi kwangu, kazi kwako mwanadamu kutambua upendo ambao Yesu alikupenda. Kutambua jinsi Yesu alivyoutoa uhai wake kwa ajili yangu mimi, kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo kazi kubwa na mimi kwangu ni kutambua upendo aliyoupenda Yesu, aliyotupenda sisi wanadamu, ili na sisi tumpende. Anaendelea kusema kwamba kama mtu akinipenda, yeye na Baba yake wanaweka makao. Angalia upendo wa ajabu huo ndani ya maisha ya mwanadamu. Ukikubali kumpenda huyu Yesu, ukikubali kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, tayari anaweka makao ndani yako. Kuna raha ya ajabu ambayo utaishi hakuna mfano. Akiweka makao ndani ya maisha yangu, kuna kitu ambacho kitanigusa. Kitu gani? Hakuna kitu kitakachonigusa. Hakuna magonjwa yatakayonitesa. Hakuna dhiki itakayonitesa. Hakuna majaribu ambayo yatanishinda, kwa sababu ndani yangu nitashinda. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko wakuu wote. Kwa hiyo tunahitaji wanadamu kumpenda Yesu, kwa sababu anasema mtu akinipenda atalishika neno langu. Kulishika neno ni ile hali ya kwenda katika hali ya utakatifu na kufuata maagizo yake, na kulisikia lile neno ambalo Yesu anakuwa ananena na mtu. Aidha ni katika madhabahu yake, maagizo yale anayoyaagiza kwa madhabahu. Lazima tuwe watu wa kuyafuatilia na kuyashika, kwa sababu ndilo agizo ambalo yeye ameliweka. Na sisi kazi yetu ni kulishika, kwa sababu Yesu akiwa ndani yetu hakuna kitakachotutenga. Hakuna tutakaloliona ligumu. Hakuna tutakaloona hatuwezi. Yote tutayaweza kwa sababu yeye yuko ndani yetu. Hata maisha tutaongozwa na Yesu. Atatuongoza kutoka kwetu, atatuongoza kuingia kwetu. Kwa hiyo tunakuwa na raha ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu tunaye Yesu anayetupenda. Anasema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda. Maana hii ni kama mtu alikuwa anauliza. Alikuwa anauliza, kwa hiyo Yesu alikuwa anamjibu kwamba ukitaka mtu akinipenda, mtu akinipenda atalishika neno langu. Hivi ulivyo tayari Yesu amekupenda na wewe umempenda. Ndio maana umeacha vyote, umeamua kuja mahali hapa ili usikie kile ambacho Yesu anasema na wewe. Kulishika neno lake, kwa sababu ni amri ambayo anaiweka ndani ya mtu, kwamba kila siku saa 10:30 utalisikia neno langu. Kule kumpenda ni ile hali ya kuwa tayari kwamba nitaacha vyote, nitaenda kulishika neno lake, nitaenda kulisikia neno lake. Tayari ndani yako umeweka upendo, kwa sababu kama ndani ya mtu hakuna upendo, ile saa 10 kwake inakuwa ni bize. Ile saa 10 kwake inakuwa ni anaona kama lisaa lile atalipoteza, kwa sababu ndani upendo hauko wa kumpenda Yesu. Lakini ukimpenda Yesu, lazima ndani yako utakuwa na hofu. Lazima Roho Mtakatifu atakushtua kwamba wakati huu ni wakati wa kusikia neno la Mungu. Leo Jumapili na leo ndio sikukuu. Wanadamu tunahitaji kumtanguliza Yesu. Tunahitaji kumtanguliza Yesu katika maisha yetu. Tunatakiwa tujue thamani ya Yesu Kristo ambayo ipo ndani yetu. Tutambue uhai tulionao sio kwa akili zetu, wala sio sisi ni wajanja sana. Hapana, lazima tumtangulize Yesu na tujue pendo alilotupenda sisi. Tulikuwa vifungoni, tulikuwa na magonjwa, tulikuwa tumefungwa minyororo miguuni na mikononi, lakini Yesu kwa huruma alikuja alitufungua. Hivi ulivyo ni neema tu. Ukiangalia upande wa pili, wanatamani hata sasa usiwepo katika ulimwengu huu. Wanatamani wakubebe, wakupeleke upande wao ili wakutumie wanavyotaka wao. Lakini kwa sababu yupo aliyeangikwa msalabani kwa ajili yetu sisi, yupo ambaye aliujua upendo, alitupenda. Kazi kwetu sisi na sisi kumpenda, kwa sababu yeye ndiye aliyetupenda kwanza sisi. Sisi hatukuanza kumpenda yeye.
tulikuwa tumjui, tulikuwa gizani, tulikuwa tumefungwa minyororo, tulikuwa tumfahamu lolote. Lakini Yesu kwa upendo wake uliotoka mbinguni kwa Baba alishuka akatupenda kwanza, akautoa uhai wake, akaja kwetu. Ndio maana hapa anasema, kwa hiyo mtu ambaye atatambua kwamba ikiwa Yesu alikufa msalabani kwa ajili yangu mimi, lazima utampenda tu, lazima utaacha yote tu, utasema nitakwenda nikasikie neno la Mungu. Na ndiyo maana ya maneno haya anaposema, mtu akinipenda atalishika neno langu. Neno lake linalohubiriwa na watumishi wake ambao yeye Yesu amewaweka hapa duniani. Neno ambalo linakupa msimamo wa maisha yako. Neno ambalo linakutoa kwenye vifungo na kukuweka huru. Tusiangalie majaribu, tusiangalie maisha, tusiangalie milima iliyosimama mbele yetu kwamba tutavukaje. Sisi tunachotakiwa ni kumwangalia Yesu, kwa sababu kama yeye alitupenda sisi, kwa hiyo na sisi tunatakiwa tumpende. Inakuwa ni rahisi na ni nzuri kwa Yesu pale anapoona wale watu ambao mimi niliwapenda na wao wananipenda, wale watu ambao niliwafia msalabani na wao leo wametambua thamani ya mimi kufa msalabani, wametambua uhai wangu niliotoa kwa ajili yao, nao leo wanasimama na kuikiri ile imani yangu. Anapendezwa sana Yesu Kristo pale mbinguni anapoona watu tunaenda katika njia ile ambayo yeye anataka tuiendee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji kumpenda Yesu, tunahitaji kulishika neno lake. Hapo ndipo anaposema yeye na Baba yake watakuja kwako, wataweka makao. Wakiweka makao, utaongozwa na wao. Yesu Kristo atakuongoza, atakuendesha anavyotaka yeye. Kuna siku moja nilikuwa nikiomba, nikasema, Mungu, mimi wokovu sasa basi, mbona haya yananipata? Sasa ni bora nikae tu. Mwanadamu, ikiwa Yesu amekupenda, tunahitaji kumpenda. Kwa sababu ya haya tunayopitia, kuna wakati tunafika tunachoka. Kwa sababu ya ubinadamu tunafika tunashindwa. Lakini ni kwa sababu hatujaiona thamani ya Yesu kwetu sisi, hatujaiona. Lakini tukiiona thamani ya Yesu kufa msalabani, pale kuangikwa msalabani, kuvikwa taji ya miiba, kuvuliwa nguo, kuchoma misumari miguuni na mikononi, ile tayari ukiiona ile thamani kwamba ikiwa huyu mwanaume alikufa kwa ajili yangu, kitu gani leo kitanitenga? Kitu gani leo kitanitenga na upendo wa Yesu? Hakuna. Hapo ndipo mtu anapoamua kuacha vyote na kumfuata Yesu. Hivyo leo asubuhi Bwana anasema tumpende Yesu Kristo na tulishike neno lake. Yesu aweke makao ndani ya mwanadamu, ndani ya kila mtu aliyekubali kupokea, aliyekubali pale unaposema mimi nimekubali kuwa Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wangu, ameshaingia ndani yako, anakuongoza. Mwanadamu sivyo unavyotaka wewe, bali ni kama anavyotaka yeye. Na ndio maana kuna mahali unaweza ukawa unatembea,
maswali mengi. Ni Bwana anataka kukuepusha hilo jambo unalo, kwa sababu akili na yeye ni vitu viwili tofauti. Tukikubali kuongozwa, tutakula mema ya nchi, ila tukikataa, Mungu atusaidie. Ndio maana hapa anasema mtu, sio watu. Neno imani haina watu, ina mtu. Mtu mmoja mmoja. Hatutaki kuangalia wa upendo wa kushoto wala wa kulia. Angalia wewe na Yesu wako, mnaendaje? Unampenda upendo gani? Thamani ile aliyoitoa kwako, wewe unaichukuliaje? Mapito yapo. Mbona hata Yesu alipita? Kama angeamua kuyakwepa, si angeyakwepa? Alikuwa na uwezo mkubwa sana, lakini hakutaka hayo. Alitaka litimie lile ambalo Baba amemtuma. Hivyo na wewe mwanadamu ulivyo hapo ulipo, sio kwamba kuishi hapa duniani umejiweka, bali ni Yesu Kristo aliyekuweka. Kwa hiyo kuna kusudi ndani ya kila Mkristo aliye mahali hapa. Kuna kusudi ndani yako, lile kusudi usilikwepe. Endelea kumpenda Mungu mpaka mwisho utafika, lile kusudi la Bwana litatimia. Kwa sababu kama akiwa ndani yetu Yesu Kristo, lile kusudi litaendelea kwenda. Na tukikubali kuongozwa, kwa sababu anasema mtu akinipenda yeye ataingia yeye na Baba yake, wataweka makao ndani yangu. Kwa hiyo tayari pale nitakuwa naongozwa, siongozi kwa akili zangu. Kuna mahala atanikatalia, kuna mahala atakwambia nenda, kuna mahala atakwambia hapa hapana. Kuna mahali kazi yangu mimi, kwa sababu nimejua thamani ya huyu mwanaume, sitabishana, nitakubali. Bwana sifiwe. Tukikubali Yesu awe pendo ndani ya mioyo yetu, tutamuona kwa viwango vikubwa. Tukimpenda, tukilishika lile neno, tutamuona Bwana kwa viwango visivyo vya kawaida. Kwa hiyo tunahitaji kusimama katika hali ya kumtii, hali ya kumpenda, hali ya kulishika neno lake kama yeye alivyotupenda sisi. Ina maana yeye aliamua kuacha vyote na kumtazama Yesu. Na ndio maana kuna mahali tunatakiwa tuangalie thamani. Thamani, ninaposema thamani ya Yesu, ni kana kwamba mahali popote unapopita lazima uangalie hili ninalolipata. Je, linaweza kumshinda Yesu akakaa pembeni likaonekana lenyewe? Unaona hakuna. Tunatakiwa kusimama katika hali ya kumwambia Bwana, hili lilopo mbele yangu wewe unalijua na una uwezo wa kulipangua. Naomba lipangue. Si neno lile lipo ndani yako, kama amesema tukilishika neno lake, lile neno tayari naenda kupangua zile silaha ambazo shetani amezituma kwenye maisha yako. Zile silaha ambazo shetani anataka liondoe lile neno. Lile neno ni silaha. Kwa sababu na wewe umeshatambua, na kwa sababu umeshajua kwamba mimi nilipo hapa sijiongozi. Mimi nilipo naishi kwa sababu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ninatakiwa kila ninachokifanya lazima nimuulize Bwana, je, hili ninatakiwa kulifanya? Ni kama mke anavyompenda mume wake. Hawezi kuamua jambo lolote pasipo kumshirikisha mume wake. Nataka kwenda mjini, lazima umuulize, Bwana nataka kwenda mjini. Atakwambia leo usiende. Si umempenda? Unatakiwa utii. Ndivyo na Yesu alivyo. Yesu lazima umuulize, Bwana hili natakiwa kulifanya? Atakwambia hapana, usifanye. Unatakiwa kutii kwa sababu umempenda na umeamua kulishika neno lake. Na kuna mahala atakwambia nenda, nimekutuma mimi. Unatakiwa kwenda. Tunachoshindwa ni kwamba tunapingana. Tunaona kwamba yaliyo ya kwetu ni mazito kuliko Mungu. Mwanadamu, Mungu ni wa ajabu. Mungu anatupenda upendo usioelezeka. Mungu anatupenda kupita upeo. Kuna mahali nilikuwa nasoma, nikaona jinsi mwanamke mmoja alivyompenda Yesu, alivyoitambua thamani ya Yesu, alivyotambua kwamba Yesu ni wa thamani kiasi gani. Nilimshangaa Mungu, nikasema wewe Mungu ni wa ajabu. Kuna vitabu huko kwenye Marko, nadhani vitabu vyote Marko, Luka, Yohana, vinaelezea yule mwanamke ambaye alikuwa kahaba. Alifanya ukahaba wake wote, lakini aliposikia kwamba Yesu yupo mahali fulani, alikuwa na utambuzi wa ajabu sana. Yaani alitambua kitu kikubwa sana.
aliamua kuchukua marhamu sijui kwenda kwa Yesu na kumimina na kuanza kuzifuta miguu ya Yesu kwa nywele zake na machozi. Ile ni kitu cha thamani ambacho ndani yake alikiona kwamba hiki nilicho nacho sina cha kumpa Yesu, ila nitafanya hili tendo. Na ndio maana hata Yesu alisema hiki kitu kitakumbukwa. Ni upendo ule ambao mwanamke yule alimpenda Yesu na dhambi zake zote. Ule upendo ulisitiri wingi wa dhambi zake, alisamehewa pale pale. Alifanya vile wale watu waliokuwa na Yesu wakaanza kushangaa. Angeuza, angewasaidia masikini. Angeuza, ingepata dinari sijui 3. Yeye hakuangalia hayo. Aliangalia upendo wangu mimi kwa Yesu. Aliangalia thamani ya Yesu kwake. Aliangalia thamani aliyonayo yeye kwa Yesu. Hicho ndicho alichokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho alichokiona yule mwanamke. Aliangalia mateso aliyokuwa nayo. Kumbuka kahaba anatafuta faida, apate hela. Lakini alipata kile kitu kikubwa ambacho hata Mafarisayo walikuwa wakizania kwamba kile kitu angeenda kuuza angewasaidia masikini. Ni uongo. Walitaka wao wapate faida tu ya fedha. Kumbe yeye hakuangalia hayo. Aliangalia, je, kwa Yesu nitaendaje? Moyo wangu kwa Yesu nitaupelekaje? Hivyo na wewe mwanadamu leo utakuwa tutambue. Ikiwa Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako, ikiwa Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako, lazima tutambue ile thamani ya kuacha enzi ya baba yake mbinguni kuja kwa ajili yangu. Mimi ni nani? Mimi ni nani hata Yesu anifie msalabani? Mimi ni nani hata Yesu afe msalabani kwa ajili yangu mimi? Ni upendo ambao Yesu aliupenda. Alitupenda. Ndio maana leo tunatembea, tunalinga. Tusije tumgati kwa Yesu tukuinoma. Ni kwa sababu ya upendo ambao Yesu alitupenda wanadamu. Kwa hiyo tunahitaji na sisi kuupenda. Ndio maana nasema mtu akinipenda atalishika neno langu. Tunahitaji ni neno kulishika ili lituongoze katika maisha yetu. Lituongoze katika safari yetu. Lituongoze katika wokovu wetu. Tukiongozwa na Yesu kuna raha kubwa sana. Tukikubali kuongozwa na Yesu Kristo, tutamuona kwa viwango visivyo vya kawaida. Mstari wa 24 anasema, mtu asiyenipenda yeye hashiki maneno yangu, nalo neno ninalolisikia sio langu, ila ni la Baba aliyenipeleka. Huko mimi siko, nataka mtu anayempenda. Mtu anayempenda ni mimi na wewe. Tunampenda Yesu, ndio maana tumekuja mahali hapa. Haleluya. Ndio maana tupo hapa kwa sababu ya upendo wake. Tumetambua thamani ya upendo ambao Yesu alitupenda. Alikufa msalabani kwa ajili yetu sisi. Ni upendo ule kwamba aliacha enzi ya baba yake akaja kwetu sisi kutupenda. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa kumpenda. Ninachosemea hapa ni kwamba mioyo yetu iwe tayari kumpenda. Tumpende Yesu Kristo kwa viwango visivyo vya kawaida. Tumuone Yesu ana thamani kuliko maisha tunayoishi. Tumuone Yesu ana thamani kuliko majaribu tunayopitia. Majaribu si kitu. Mapito si kitu. Milima si kitu. Ukimpenda Yesu yote yanaisha. Kwa sababu yeye amesema ataweka makao ndani yangu. Akiweka makao ndani yangu, hakuna mlima ambao utaona mlima. Ni kawaida tu. Kwa sababu lolote nitakalo nipata nitamfuata. Bwana alisema utaweka makao ndani yangu na mimi nakupenda. Thamani ile ya Yesu kukupenda, na wewe ukichukua ile thamani ukachanganya, kuna tofauti kubwa utaiona. Hautakuwa msindikizaji. Utapita kwenye mapito. Mapito ni kawaida. Kwanza wakati mwingine mapito ni kwako ni raha. Kwa sababu unapopita kwenye pito gumu, ndipo unapoutafuta uso wa Bwana. Ndipo upendo unapouona upendo wa Yesu uko wapi. Kama haupiti kwenye magumu, upendo wa Yesu huwezi kuona. Ukiona pita kwenye raha, kuna upendo wa Yesu ndani yako. Ila ukipita kwenye milima, hakika uso wa Bwana utautafuta. Na ikiwa ndani yako hakuna chochote ulichokiweka,
Kwa sababu kuna vitu mtu anaweka ukuta kwamba Yesu utaishia hapa. Hapa nina mjomba, nina magari, nina fedha zitanisaidia. Ukiweka hivyo havitakusaidia. Fanya kama ulitoka mbinguni ukaja duniani, hauna ndugu, hauna fedha, hauna chochote unachokitegemea, mtegemea Yesu tu. Utamuona kwa viwango visivyo ya kawaida. Kuna mahali tunapita, hatuhitaji msaada wa mwanadamu yeyote, ila tunauhitaji upendo wa Yesu. Faraja tunayotakiwa kuipata sio faraja ya fedha, wala sio faraja ya mali, wala sio faraja ya ndugu yako. Hata kama ametoka damu moja, hawezi kukufariji kama atakavyokufariji Yesu. Ngoja nikushuhudie kitu kimoja. Ndipo nilipojua kwamba Yesu ananipenda. Ilikuwa wakati ni mwaka juzi. Nilikuwa mahali napita. Yaani nilikuja tu pito. Nikiwa naabudu hapa. Nilikuja pito zito. Mungu atusaidie kwa sababu haya tunayoyasema. Mungu atusaidie. Nikaona siwezi lolote, nikasema sasa, Mungu, ikiwa wewe ndiwe uliyeniumba, basi naomba nirudi kwako. Duniani nimechoka. Nimechoka kutokana na haya ninayoyapitia, na kwa najirudia hayo yanajirudia. Nimechoka. Naomba bora nife. Nilichokisikia, akasema, unawaza nini juu yangu mimi? Swali hilo. Mbona unajiwazia wewe tu, uwazi juu yangu mimi Yesu? Ile sauti ilikuja katika hali ya upendo, hali ya furaha. Ilivyoisha ile sauti, ile hali ikaisha, ikaja wimbo. Ile neno likawa wimbo. Nikasikia, unawaza nini juu ya Yesu wako? Unawaza nini juu ya Yesu mama? Ulikuwa wimbo mzuri. Nilitoka Kalenga, nilikuwa shambani. Nilipita kwenye zile bajaji ninaimba, yani Roho Mtakatifu anaimba ndani yangu. Nikasema kweli Yesu ananipenda. Hakutaka mimi nipotee. Lakini wakati ule shetani alikuwa amekaa pale anataka niangalie kwa haya ninayoyapita. Lakini nilipotambua kwamba hapa msaada kwa dada haupo, msaada kwa mama haupo, msaada haupo. Hapa msaada ni Yesu tu. Nikawa katika hali ya kulaumu. Sio kwamba nilikuwa namuomba Mungu, nilikuwa nalaumu kwamba nimechoka sasa. Lakini Yesu akasema, unawaza nini juu yangu? Kwa sababu nilikuwa najiwazia mimi haya nilionayo. Kumbe kusudi la Mungu, upendo wake kwangu haukuwa, mimi sikuuona. Namshukuru Mungu. Lile pito nilipita kwa lishindo. Mpaka leo shetani huwa anasema, wewe, nilijua pale ndo nimekupata. Hakuna kitu kibaya mwanamke kusalitiwa na mume wako. Ndipo hapo akili inapovurugikaga mwanadamu. Mwanamke ukitaka vurugike ni hapo. Hawezi kustahimili kukaa tena nakuletea kabisa huyu hapo. Sio kwamba unasikia. Afadhali usikie, unaweza usiamini. Lakini unaona kwa macho yako na ndani. Lakini kwa sababu Yesu akiwa ndani yako, hakuna mlima utakaoona wewe ni mlima unashindwa kuvuka. Pale kwenye mlima Yesu anaweka tambarare kwa sababu ndani hapo ameweka makao. Kama ameweka makao, hawezi kukubali mwanawake upotee. Hawezi kukubali mwanadamu ambaye alikufia msalabani ufe kwa ajili ya hayo. Kwa hiyo tunatakiwa kutambua thamani. Tambua thamani ulionayo. Wakati mwingine huwa anajidai kwa sababu huwa anakuwa nipo kwenye mechi. Tunapambana wawili. Nasemaga sasa tulinganishe. Sitakubali shetani niangushe, hata kama utanitesa, hata kama yaani hautaweza, kwa sababu na mimi sitegemei ndugu, wala sitegemei fedha, hata 100 sina. Lakini ninaye Yesu ambaye ni vyote katika vyote. Acha kuangalia fedha, hazitatusaidia kitu chochote. Hata wanaume hawatatusaidia kwa sababu hao ndio matakataka kabisa. Wanaturudisha nyuma. Tunashindwa kwenda mbinguni kwa sababu ya hao. Weka pembeni, mwambie Yesu, mimi ninakutaka. Ninaongea kitu ambacho nimepitia, sisemi mtu mimi. Kila mtu ana pito lake.
Na ndio maana hapa Yesu amesema yeye mtu, sio watu. Siwezi kusema ya kwako mimi siyajui. Na yajua ya kwangu mimi ninayoyapitia. Na ijua njia yangu mimi ambayo ninapitia mimi. Kwamba bila Yesu mimi si chochote. Na ndio maana amesema mtu akinipenda, Yesu akiweka makao ndani yako kuna raha. Kuna raha ya ajabu sana. Haleluya. Sina ndugu wa kumtegemea. Sina mume wa kumtegemea. Ila nina Yesu ninayemtegemea. Hao hawatanisaidia. Kuna mahali wanasema, wewe kila siku kanisani, kila siku kanisani. Nawaambiaga hamjui ninavyompenda huyu Yesu. Hata mwomba ndani akisema, "Unachelewa kupika, basi sasa hivi kanisani." Namwambia haujui mume niliye naye. Unaweza kaniacha, niko tayari. Sina hofu, wala sina mashaka. Nini nataka Yesu aje kwangu. Aweke makao yangu. Aniongoza, kiniongoza kuna raha jamani. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume msijisikie vibaya, mwapende wake zenu. Msije mkasema mama Kasa amesema wanaume matakataka. Sijasema. Mungu anisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda Yesu kwa sababu amenitoa mbali. Nampenda Yesu kwa sababu amenivusha vitu vingi. Amenipa kujifunza vitu vingi kupitia maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema tumpende Yesu ninamaanisha siongei tu ili mradi nimeongea au nawafurahisha, hapana. Ninaongea kitu ambacho nimepitia. Ninashuhudia kitu ambacho nimemuona Yesu akinipenda. Shetani anapanga mipango yake ili kwamba nikitokea ili uanguke. Lakini Yesu anasimama anasema hapana, kwa hapa utasimama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu nimekubali kwamba ikiwa umeniwekea njia nitakubali. Kwa vyovyote vile, ila sitaangalia mwanadamu ambaye ni nyama kama mimi. Afadhali uende tu. Wala sitakutazama. Kwa sababu niliye naye ananitosha. Sijaona mahali ambapo nimemuita Yesu akashindwa kuniitikia. Sijaona mahali ambapo nimemuomba akashindwa kunijibu. Ananiambia nipende tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe mwanadamu ninakusihi, acha kuangalia milima iliyosimama mbele yako. Mtazame Yesu aliyeangikwa msalabani kwa ajili yetu. Acha kuangalia maisha unayoishi kwamba maisha ninayoishi mimi ni ya kula matembele kila siku. Mtazame aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Huyo ndiye atakuwa msaada kwako. Ndio maana anasema mtu mmoja akimpenda Yesu na baba yake wanaweka makao. Hautateteleka kwa lolote. Hautasinyaa mwanadamu. Atakupa nguvu, utasonga mbele. Hata ikipita milima, yeye atakupitisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Ninampenda huyu Yesu kwa sababu yeye ndiye aliyenipenda kwanza. Aliona uthamani wangu kwake na lile kusudi lake kwangu, na mimi ninaliona sasa kwa sababu anajifunua, ananijibu, ananiongoza, ananiambia hivi, fanya hivi, nikifanya ninamuona kwa viwango vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusije tukawasimamisha watu kama wakawa ndio miungu yetu. Tusije tukasimamisha vitu vikawa ndio miungu yetu, hapana. Msimamishe Yesu. Popote unapopita, mtangulize Yesu. Bwana asifiwe. Kwa upendo wake, tuangalie na Yohana hii 13:34. Ni hapo sio mbali. Inasema nayo. Anasema amri mpya nawapa, mpendane. Kama vile mimi nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane hivyo hivyo. Ikiwa umempenda Yesu Kristo ameweka makao ndani yako, utampenda na mwenzako. Utampenda na yule ambaye uko njia moja. Mtashikana mikono, mtaongozana. Mtaongozwa na Yesu. Kwa sababu ndani yenu kama kanisa, mkiwa wote mna neno moja la kumpenda Yesu Kristo, lazima mtampenda na yule anayeshindwa mtamshika mkono, mtainuka naye. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio upendo anaomaanisha Yesu. Sio kuwapenda watu mpaka ukamsahau Yesu, hapana. Huko Yesu hajasema. Mpendane katika Kristo Yesu. Tupendane katika Kristo Yesu. Tutiane mioyo katika safari yetu. Tuisonge mbele, twende kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Ninampenda kwa sababu ni Mungu wa ajabu sana. Anatupenda sisi watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa upendo wa Yesu, naomba niishie hapa, tusimame tumshukuru Mungu. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani